Hallelujah. Abide by me, sing. Oh, God, see, yet in the new. Aya, tutaendelea baadaye. Speaker wetu wa county ya Wasingishu County, please, 1 minute. Pokeeni pole ya RM Patel, familia ya Kibor. Pokeeni pole pia kutoka kwa chairman wa Council of Elders wa Pokot, Kiure Chairman Mwok. Speaker, 1 minute, please. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mbele iko sawa na? Mbele iko sawa na? Mbunge wenu wa Soi ni nani? Mbunge wenu wa Soi ni nani? Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Kwanza kabisa nataka kuchukua fursa hii niseme pole sangu, pole sa familia yangu, pole sa familia yetu ya Gabrotu kwa jumla. Tunasema pole sana, pole sana. Nasema pia pole kutoka kwa County Assembly ya Uasin Gishu, tunasema pole. Mse Kibor alikuwa rafiki yangu sana, na pia familia yote walikuwa marafiki yangu. Na tulipatana kuongea na Kibor ako kikingalal ngalek chechang. Nikamache kichob what work, amwai work. Kibor kokichito kabisa nyiganet. Nyiganet ako kiyai kasi ngemoni. Kakiibe chairman nyo. Kakiibe chairman nyo. Chairman nikibo pati nibo Kanu. Chairman nikobo all men's conference. Ako chairman kora nikobo wakulima. We have lost a soldier. And today we have come to mourn with you, the family, Akchoro Noktugul Chumagai. Kinge ngalala Kibor, kubesho ke mito unyun, kogu mandas yak chai. Aleje Kibor, galia, ngogo bagi nyishik, tayame mandasi ak chai, agondo sukar uk chachang. Kulejo awe, kini gongo jehova god mi sing, amu amene amituagi tugul. Despite the age factor. Na hiyo tunashukuru Mungu kwa kumpea Kibor miaka mingi na ametufunza mambo mingi. Kinge ngalali kora Kibor kinyaro kumya ningyu. Kule jawabo ngamuwa un. Kele ibarchini ke ngajare tingiro ale jawarchini ke ngajare nipa embi nipa sui. Kule jawabo ngamuwa un. Inye harap kabro tuk. Agara matina kagaro agara matina nyu. Chiamei undoji. Soi ini nyo. Oka sewe. Akoka yang majabu. Amuwe ndi speaker. Koegu candidate nipa UDA. Akoka yang diara matina. Koegu candidate nipa CCM. Asige tuye. Ingjom yetap Kibor. Arab sisit. Ako ange nalong gendogul. Ole embi ne nguangu nga. Embi ne nguangu nga. Bele ikosawa na. Bele iko sawa na atarati atarati amajege mwajege guni afadhali tuheshimu kanisa amajege mwajege guni achek tukul koki sanik achek tukul koki ne achek tukul koki ne ama wengeto rusiot kutoy gomotiris so gimajege mwajarab keterga rongyu magoi nyosoi aginyi banganech sisi atu bangwi ngwi ananolene bele iko sawa na bele iko sawa na asanteni sana asanteni sana Mungu awabariki haya asante speaker wetu bas naelekea kumaliza wacha niite mbunge wetu no wacha nianze na Sudi ndio set nini wacha niite mbunge wetu jirani wa Kapseret mheshimiwa Oscar Kipchumba Sudi. Kanisa onge no ebiti kutomu wangalal mwishimu wa Sudi. Choka so ebiti o ebiti kwa kile kingo bulio biki kele o ebiti so wakasta ama jawa so amok
ngutku momo jo ibori batubi osisi ngongalal ji tul kongo teto bolie ay be bori si ngolozo akujuko. Okay, jamase ni kabisa. Asante Bishop Mutia Bishop. Kanisa takatifu tukiongozwa na Bishop yetu retired Bishop yako, familia ya mzee wetu Kibor, viongozi wote walio mbele yetu tukiongozwa na governor wetu Mandago, wananchi wote wa Soi, wa Singishu na taifa la Kenya kwa jumla, mjambo. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Wakatako la kutiki mbendika nisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru familia ya Kibor, maana mnajua Kibor kuanzia akue mgonjwa, familia yake wamekaa kwa karibu sana na wamemchunga na wame make sure ya kwamba hata siku yake ya mwisho ataenda kwa safari ya amani. Kwanza nataka nirudishe shukrani kwa msichana wake na mume wake, kwa sababu nilikuwa najua Kibora akiwa mtu mkali sana, lakini nimegundua ya kwamba kumbe usimba huwa inaisha, kwa sababu Kibora alikuanga simba. Lakini ukiona alikubali kukaa kwa msichana wake wakati alikuwa mgonjwa, nataka niseme pongezi sana kwa watoto wa Kibora. Na mimi nimefurahi kwanza Saidi vimeongea hapa, mumeongea kuhusu amani na mshikane kama familia. Mimi nataka niwaambie hiyo ndio barabara. Barabara sio kotini, barabara sio maneno ya watu, lakini ile maneno mliongea hapa nyi wenyewe, hiyo ndio mambo itajenga familia yenu. Wakati moja, wakati Kibora alikuja akakimbizana na Edwin, nikamuita Kibora nyumbani kwangu, nikamwambia mzee ujaye kunywa chai kwangu, kuja tuongee. Na hiyo siku ndo nilijua huyo mzee ako na akili mingi sana. Akaniambia wewe sikiza, hiyo maneno unaona ninafanya, sifanyi hata kwa sababu nadharau watoto wangu. Hata hiyo title deed ni mimi nilikuwa nimewapatia, lakini kwa sababu walianza kukondesha hii shamba ndio nikasa hii matatizo. Lakini hiyo ni maneno ya hapa tu. Na nikakuja nikaambia kijana wake, nikaambia huyu mzee ana maneno, ni nyinyi tu mfuate. Nataka niseme kwa heshima kubwa sana, hao wazee walifanya kazi. Ukisikia Kibor penye ametoka, alikuwa mtu ajulikani vizuri penye ametoka, na huyu ndio real asola yenye tunasema tukizunguka. Tunataka watu wenye wanatoka chini ukuja juu. Huyu Kibora ako na history. Ukikaa chini, ungekaa chini vizuri na yeye upate historia yake, ni mtu alitoka mbali sana. Na mimi kwa siku ya leo tumekuja kwa sababu ya heshima kubwa. Naona kila mtu amekuja hapa, Wakenya wengi wanafuata kwa runinga wakiangalia vile mambo inaenda hapa. Na unajua Didimas alikuwa ananiambia hapa chini ati aniendose, sasa nichukue ile chairman ya Kibori ya men's. Nikamwambia yeye wacha kwanza tupange panga, tutaendose Mandago, alafu wewe utakuwa secretary, alafu wale wa jamaa watakuwa vice chair na viti zingine wenye tumeona hapa. Otherwise mimi nataka niseme tumekuja kusema pole Bishop, sitaki kupita mambo yenye umesema leo. Leo sio siku ya siasa. Mwenyezi Mungu awabariki na walinde, na watoto wa Kibor tunawatakia mema katika maisha yenu. Gongo imesingo bila kuchoka. Haya, wacha niende kwa mbunge wetu jirani, Mheshimiwa Janet Sitenei, mbunge wa Tarbo. Basi mtanisamehe kidogo, niko na homa. Kanisa andalizi ikiongozwa na Bishop wetu Emeritus Diego pamoja na watumishi wote, familia ya mwenda zake mzee wetu mpendwa Bwana Kibor, Excellency Governor wetu wa Uasin Gishu, wabunge wenzangu, aspirants wote, na Wakristo wote ambao wamekuja kuomboleza na hii familia. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina ni Janet Sitenei Rotich. Nimekuja hapa niweze pia kutoa rambirambi zangu, na pia kwa niaba ya watu wa Tarbo niseme familia ya mzee poleni, pole sana. Wacha Mwenyezi Mungu aweze
kuwapa neema zake ziwatoshe. Hakika huyu mzee ni mzee ambaye tunaweza sema ya kwamba amekuwa mfano mwema wa watu ambao wanaweza toka chini na wajijenge na wajenge majina yao na familia zao hadi wakafika sehemu ya juu. Kwa hivyo nimeona marafiki wangu hapa, Lois na mke wa Eric. Mke wa Eric, leo nimethibitisha ni wapi ulitoa ile ushubafu wako. Sababu mara nyingi tulikuwa tunakutana cereals, tukinunua mbolea, tukipeleka mahindi cereal. Na leo nimeona kwamba ulitoa hiyo ushujaa kwa baba. Pole rafiki yangu, Mrs. Eric. Nimekuja tu kuombeleza na familia. Na pia mimi ninatetea kiti changu cha ubunge Tarbo Constituency. Na mpate kubarikiwa, asante.